mmoja hapa anapenda na anamuamini sana. Na angependa kujua kama pia yeye ni yeye pekee ama kuna mwingine. So kitu alikuwa na... and if you're new here, kindly consider subscribing to my YouTube channel. So guys, leo tuko maeneo ya Kisi National Polytechnic na tuko na jamaa hapa mmoja anataka kujua kama demu waka anampenda ama anamcheat. So guys, kitu ya kwanza tunataka kufanya ni kumuliza majina yake, alafu ndio baadaye tutapiga hiyo nini, tutapigia simu alafu demu tuone kama atamtaja jina ama atasema mwingine. So bro, unaitwa aje? Naitwa Jimmy Olai. So mbona unataka kufanya hiyo DM nini loyalty test? Reason nataka kufanya hivi ni ile kujua kama DM bada kama DM ananipenda ama ananicheza. Na ukipata na kucheza ni kutulia tu na kusema maisha lazima songe mbele. So huyo DM ako hapa shule ama yeye anafanya shughuli nyingine? Huyo DM yuko kwa shule baada ya shughuli zingine tu. Kufanya ni siwe ako hapa around Kisii ama concert kabisa? Yuko hapa around Kisii. So wewe uko comfortable tumpigie simu saa hii tumuulize kama anakupenda, akitaja mwingine wewe uko sawa nao? Yeah, mimi niko sawa, ile kitu atasema ndio hiyo tutafanya. Sawa, basi acha tumpigie simu, weka namba yake ya simu. So guys, ananipatia namba yake ya simu, pigie DM tujue kama anampenda. Anasema yeye ako tu shughuli za nje, hayuko hapa around. So acha tuone venye tutaenda. So ameweka hiyo namba, acha nikuambia na yeye. Hello. Mambo? Mimi naitwa Brian. Na mimi nafanya mambo ya YouTube. Mimi naitwa Brian. Na nafanya mambo ya YouTube loyalty test. So saa hii tuko live na tuko side za Keroka. So tumepatana na boy mmoja hapa hivi, amesema yeye ako ready kuifanya, na akasema ako na demu mmoja hapa anapenda na anamuamini sana, na angependa kujua kama pia yeye ni yeye pekee ama kuna mwingine. So kitu alikuwa anataka ni umtaje tu jina yake. Juu yeye ashatuambia jina yako hadi akatupea namba na kwa hapa hivi saa hii. So yeye alikuwa anataka tu umtaje jina ndio pia yeye asikie fiti, alafu Valentine's pia ni next month, sana anataka ajue kama mko na yeye pamoja ama kuna mwingine. Anaitwa James. Hebu ongea na yeye hapa hivi. No. Ai, Kumbe Hatuko Wengi. Kumbe Hatuko Wengi. Walai ni furahia kwa hayo. Walai ni furahia kwa kuwa mwaminifu walai. Sawa basi, nilikuwa nataka kujua kama ni mimi peke yangu. Sasa nimeshajua. Hello madam, mrembo. Hiyo ni poa sana. At least umekuwa faithful na umesema umekuwa honest. Na sisi kitu naweza kuambia, mapenzi shikilia tu hapo hapo. Unaweza ingia YouTube pia, unaweza tupata huko.